nchi ilikuwa ingali inaomboleza kifo cha mwenda zake huku mipango ya mazishi ikianza katika mahakama kuu ya milimani nairobi akatokea dada huyu na mwanaye kisa na maana alitaka mipango ya mazishi isitishwe kwani hakuwa na hakika mwanaye wa miaka sita angepata mlezi tena baada ya babake kufariki alipoulizwa baba ya mtoto ninani, na ni nani naye akajibu ni la kilonzo hatua hiyo iligongwa vicha vya habari kwa muda huku mahakama ikiamuru uchunguzi wa dna ufanywe kubaini iwapo ni kweli au uongo yunis Ntenya akatualika kwake kajado kwenye nyumba ya kupanga hapa ndipo anaishi na mwanaye sababu ya kutualika ni kusimulia masaibu yake baada ya maisha kuwa magumu kifedha na unyanyapaa tangu alipojitokeza kufichwa alichodai ni uhusiano wake na marehemu mtula tatizo la kwanza anasema licha ya amri ya mahakama miezi miwili baadaye bado dna haijafanywa wakili wangu tunaongea tuna lakini hajanielezea kwa nini dna itafanywa. tangu aondoke kwa mutula maisha yake amekuwa magumu sana huku akitegemea vibarua vya hususi mradi amlipie mwanaye karo na hata kodi ya nyumba kila mwezi kabla ya kifo chake alikuwa anatutumia elfu mbili kwa mwezi ilikuwa kidogo sana juni hata ikuwa inaweza kutimiza ile mahitaji tuko nayo nikijaribu kumwongelesha ananiambia ni ngoje afikirie hizi pesa alikuwa anatuma juuh anajua mtoto ni wake pia alikuwa anamuitisha anamuona kabla ya kifo chake mthenya anakirikuw mutula alikuwa amewahidi yote yatakayowezesha yeye na mwanae kuishi maisha mazuri mbali na masumbuko haya ya uchochole watu wamenichekelea sana wengine wakiniona wana wananiuliza tu kimadharau mi nafumilia tu Ni wanashangaa Waka wakiangalia ile maisha yako na ule mtu anataja hata wao wanashangaa lakini iwapo kweli mtoto huyo na marehemu alijihusisha vipi na yeye ilhali wakati huo alikuwa na umri mdogo wa miaka kumi na moja nikakuja tu manzoni akaniambia sasa hii pesa yangu ninakulipia nina, nina italipwa na nani sasa, hapo, si sikujua venye nitamwambia akaniambia mpaka girlfriend wake ndio hiyo pesa yake ajue pesa yake isipotelee bure sasa mimi juu wazazi wangu hawana hawakuwa na uwezo mimi nikasema tu ni sawa sasa ndio nilipata hii mimba ya huyu mtoto bila shaka uamuzi huo ndio ulizaa matunda haya mtoto wa kiume ambaye sasa ana umri wa miaka sita kwa vile familia ya marehemu mutula haijasema naye tangu uamuzi wa mahakama mthenya sasa anaweka matumaini yake katika mawakili wake kutoka fida iwapo kweli wataweza kusaidika na mwanaye aishi vyema nataka mtoto arkgniziwe ajulikane ni wa hiyo familia na akae tu ile standard ya babake huyu mtoto ana support E, jumii inang'ang'ana kabisa lakini ile mapato yangu ni kidogo haiwezi kutusaidia sasa ningeomba kwanza watusikilize uamuzi e. wa mahakama ungali unasubiriwa kuhusiana na uchunguzi wa dna ambao ulikufanywa tarehe kumi juni wasiwasi wasi wake sasa ni kwamba chembechembe za damu ya marehemu mutula zilichukuliwa baada ya kifo chake na hajuu iwapo zingali zimehifadhiwa hadi atakapofanyiwa mwanawe daana rose qtv